Bana vile bana. Unaenda? Unatoka na mama. Aya mwende. Wewe usiogopi, unajitolea. Ungefunga tu macho. Funga macho usioni kisimani. Neema. Sio, na mimi nenda hapa siwezi. Unajitolea mama. Wewe mwana juzi akaishele. Unaona kama hapa ni afadhali kuliko kukua. Juku mgongo unaona mtu moya kichereza tu hivi sasa. Neema. Utatumia mbaje hivi kwa WhatsApp. Ushamsukumia hayo kwa WhatsApp. Ngoje. Bakeni fursa kweli na nini? Polisi utavuka tukufushe.